Niona pale Nyeri watu wakichoma mali ya huyu mheshimiwa kwa vile alipiga kura, ni makosa kubwa sana. Sisi watu wa eneo hili, kazi yetu ni kujenga, sio kubomoa. Hata kama mumekasirika na mbunge, tafadhali watu wangu, please never again tusifanye hiyo tabia. Alikuwa ameandika watu zaidi ya 400 wako nyumbani. If you have a problem with your member of parliament, si ungoje kwa debe? Hakuna haja. Tafadhali, let us never go into that direction. It is a wrong direction. Hii Nyandarua, Your Excellency, ni settled area. Watu wote walitoka everywhere from Central Kenya. Hii Ndaragwa ni watu ya Nyeri na Olkalau na Ojororok. Pale Kinango na Kipipiri ni watu ya Murang'a na watu ya Kiambu walikuja kuseto hapa. Na hii county ikakaa nyuma kwa muda mrefu sana kimaendeleo, kwa sababu kila kiongozi walifikiria mambo ya Nyeri, mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu, mambo ya Kirinyaga. Hii Nyandarua ikabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Na rais, wewe vile umetuonesha mapenzi, tuna matumaini makubwa sana ya kwamba katika uongozi wako Nyandarua will catch up with the rest of the central region. Tuko na mipango mingi, rais, ambaye umetupangia ya barabara, ya maji, ya stima. Lakini hao watu ya Nyandarua pia ni wangwana. Tunaelewa ile ulipata shida iko katika uchumi wa Kenya, na unajaribu na unang'ang'ana. Na tuna matumaini makubwa sana ya kwamba mambo ikiwa laini, hii Nyandarua itasonga mbele. Sana sana mambo ya barabara za kutoa viazi na vyakula kupeleka sokoni, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na tatizo kubwa. Na tuna matumaini rais utatusaidia. Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo wote unapanga kuweka Kenya kwa laini, kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo. Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi, kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Kwa hivyo wewe, kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi, watu ambaye wanapenda Wakenya, watu ambaye wanataka wewe ufaulu. Na rais, ukiunda hiyo team nikiwa hapo, tutakusaidia mpaka hii Kenya yetu irudi kwa laini vile inatakikana. Jambo moja tu rais, kwa sababu umefika hapa. Nimefika hapa kitambo. Kwa wiki hii nimekuwa na masimu mingi kutoka mabishop, kutoka mapasta. Na hili jambo lazima rais tulizungumzie leo, kwa sababu uko hapa Nyandarua. Rais, ulipoingia kwa kazi, tulipata ya kwamba watoto wetu wameumizwa na pombe ya kuua watu na dawa za mihadarati. Na rais, wewe ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kiongozi shupavu, ukasema ya kwamba huwezi kubali watoto wetu wamalizwe na pombe haramu. Na rais, ukaniagiza mimi nianzishe vita dhidi ya pombe haramu na dawa za mihadarati. Na rais, mimi nikiwa mtiifu, nikiwa mtu yako ya mkono, nikiwa mtu mwaminifu,
na nikiwa ni kijana ya bidii, nikaingilia hiyo kazi, nikaweka bidii, nikafanya mikutano na polisi na machief na kila mtu na watu ya kanisa. Hapo mbeleni rais katika Kenya nzima, hapa Mount Kenya ndio tulikuwa tumewezwa sana. We were almost losing an entire generation. Watoto wetu walikuwa nalala kwa mitaro. Vijana wetu wengine wameoa, wasichana warembo wanalala chini ya kitanda, bibi akilala juu ya kitanda. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa rais, mimi uliponiambia nifanye hii kazi, nikajitolea mwana. Tukangangana, tukamaliza pombe. Watoto wameanza kuzaliwa. Kweli ama uongo? Sasa mimi nikitembea hapa nakuta msichana ameanza kunona nona, kivurana amefunika, mimi nasema ndio. Si ndio? Juzi nimetembea hapa kwa shamba yangu, nikipita hapo nasikia nge nge nge. Mimi nikajua tumerudi laini. Mlifurahia vile tulipigana na pombe? Lakini rais iko huzuni kubwa sana katika hii mlima Kenya na katika Kenya, ya kwamba hii pombe imeanza kurudi. Na rais, wewe ulikuwa chairman ya cabinet kupitisha hii pombe, hutaki. Na mimi nilikuwa pale. Lakini rais, 1 month ago, a decision seems to have been made without my knowledge and your knowledge, ya kwamba hii pombe irudi. Zile kampuni zilikuwa zinauza poison zote zimepatiwa barua siendelee kutengeneza sumu kuletea watoto wetu. Hapa Nyandarua nimepata ripoti leo, vijana wameanza kuonekana kwa mitaro. Ni kweli ama ni uongo? Rais, kama kuna program that your administration has implemented that has made the people of Kenya happy, it is the fight against illicit brews and drugs. Na rais, tunaomba wewe ukiwa kiongozi wetu, ukiwa mzazi, ukiwa Mkristo, ukiwa kwa mamlaka kama rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye sisi tuliamka asubuhi kukuchagua, usikubali maofisa katika serikali yako warudishe pombe haramu kuja kuua watoto wetu. Mimi nataka niseme, mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. And I want to say today, it is immoral, it is unacceptable that people can sit in government and decide to bring back poison to kill our children without the knowledge of the president, who cannot accept, and without my knowledge. Mimi juzi nimeita mkutano, niulize ni kwa nini barua inatoka kukubalia pombe ya kuua hii watoto. Hao wenye kuandika mabarua hawezi kuja kwa hiyo mkutano, wananidharau. Rais, nakuomba ndugu yangu, my brother, when I'm here, let me address you as my brother. Let it not happen that poison is brought back to this country to kill our children when you are the president of the Republic of Kenya.